mstari wa 29 anasema binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Maana yake baada ya kutenda hayo mema, mume wako atakwambia binti za wengi wamefanya mema, lakini wewe zidi wote, kwa sababu matunda mema yanaonekana katika familia, jinsi ambavyo unaishi na mume wako, unaishi na hiyo familia ambayo unaijenea. Mungu akubariki sana na alibariki neno lake sasa na hata milele. Amen.